Huyo ameuliza swala zuri sana. Yote mazuri. Ameuliza dayuthi ni mtu gani? Na hili swala Mtume swalla sallam alisema la yadkhulul jannata dayuthun. Dayuthi hangi peponi. Masahaba walikuwa hawajui kilima cha dayuth. Dayuthi ni mtu gani? Dayuthi ni mtu mwenye mambo gani? Wakamuuliza wa madayuthu ya Rasulullah. Huyu dayuthi asoingia peponi ni upi? Manake kama kwa lugha fupi hakuna pepo ya madayuthi. Sasa hawa madayuthi kina nani? Wa Mtume swalla sallam amesema ad-dayuthu alladhi la yagharu ala irdhi. Ni yule asojali, asokuwa na ghera, asoona utungu kuvundiwa heshima familia yake. Asoona wivu, asoona utungu kuvundiwa heshima familia yako. Muona mkeo hutekana huyu, humpa hagi huyu, humpa mkono huyu, hufanya mzaha na huyu, humkurubisha mwanamume huyu. Wewe mke wangu bwana anapenda mzaha sana bwana. Mke wangu bwana. He, wengine wasipokuwa na ghera na haya hutena mke wangu hamjui. Ah, mke wangu maarufu sana, wanaume wote wanamjua bwana. Ah. Sasa wewe ni mke wa wanaume, ni mke wako wewe? Yaani yeye lilivyokuwa hili dayuthi pia kuna grade. Kuna lile A, manake kawaida A. A si ndo kubwa, ukipata A hisabu zero ndo ndogo, lakini katika hizi alphabet ya kwanza ndo yenye nguvu. Manake mtu akwambia wataka moja, wataka tisa, utamwambiaje? Tisa? Tisa si ndo yenye nguvu? Lakini kwenye alphabet ukiambia wataka A, wataka Z, utatagua nini? A. Sasa kuna lile dayuthi lina grade A. Na hutangaza mimi mke wangu social bana sana, yuko famous sana, wanaume wote wamjua, madereva wote wamjua, makondakta wote wamjua, watu wa sijui mashehe wote wamjua. La haula wala quwwata illa billah. Ewe mtu kuite mume aina gani wewe? Dayuthi mke wake aenda kuteza mbeza wanaume, binti yake huteza mbeza wanaume, ukhti yake la ya gharu, hana vivu, hasiki utungu. Angalia Mtume swalla sallam asemaje? Shahidun man kutila duna irdhihi. Lawe ukapigana na mtu kwa sababu ataka kuvunjia heshima ya mke wako, wafa shahid. Bali umeruhusiwa ila kuvunjia heshima nyumbani mwako, ila kuvunjia heshima. Mtu ana lazima atakumsalimia mke wako, eh bwana usimpe mke wangu. Ah, we nini, kwani mke ni wewe wako? Boss, tafadhali huu ni mke wangu. Tafadhali, au yatakuwa mingine hapa. Hakuna hisani, hakuna kucheka cheka. Ndio mimi pale nilitoa clip nikasema tambulisha gari lako kwa kila mtu. Lakini kuna watu kila akiona na sad, huyu ndio mke wangu. Eh, mke hatambulishwi. Gari ndio inaonyesha nyumba hii, nyumba yangu, ili gari langu, hii Honda langu, hii kanzu yangu, ila mkeo. Hakuna introduction. Na sisi Waswahili tumekosa kitu kimoja, tumefeli. Kuna masala watu husema, mimi mume wangu hakuniruhusu kumtokea huyu. Mume hawezi kukuruhusu, hata mke hana. Mke aweza akikwambia mumeo, mathalan mume amwambia mkeo, mke wangu huyu rafiki yangu, basi upandishe ninja umuone, mwambie samahani. Samahani, mimi nimeolewa na wewe, sikuolewa na wengine. He, manake ili dume halina maana. Utamwambia yeye mkeo upandisha ninja au akuone? Mke ana haki ya kukataa. Mke mume amwambia, ah, mke wangu basi sti angalau wanda utoka namna hii kama endao mazishini. La, sitaki. Hai, hela mume humwambia mkewe watoke wao tia wanda. Hela mume kweli? Mtanisamee, lakini ni hali tunayo hii. Wewe umeambiwa hafai kutoka, mutabarija mutazaina, ana pambo. Wewe wamtoa na mapambo? Wewe wateni niwaambie kilima kimoja cha mwisho nimalizie. Ukitaka kumjua mke akupenda kisawa sawa ni yule atakaye kukuprotect wewe na kila baya kwa Mungu. Kila baya kwa Mungu. Leo kuna wanawake wana ghera na waume zao wasiowe. Hawana ghera na waume zao hata kama wana wanaume. Huu ndio kweli. Yaani yeye yua mumewe ana mume. Sawa, yeye hupandwa na yeye au humpandra yeye, lakini hajali madamu hakumuoa, mimi muhimu asiowe. Kweli huyu ampenda? Ukitaka kujua mke akupenda ni yule atakaye kuprotect wewe
na kukuguide wewe na kila ambalo kwamba Mwenyezi Mungu kukasirika. Tukua na kinyume. Mwanamke yoyote akitakujua mumewe kweli ampenda ni ule atakaye kumprotect yeye na kumguide yeye na kila jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alikasirika. Alitukia. Na maana wewe utakuwa ukimwambia mke wangu mimi sikukatazi kwenda kokote madam Mungu apapenda. Na sikukatazi kutoka wakati wote madam utatoka kwa namna ambayo kwamba Mungu aipenda. Bas. Khalas. Mungu apapenda hapa nenda. Mungu apenda ndia hii ya kutokea toka. Isokuwa hiyo usitoke. Lakini mtu utamwona ana wivu na mkewe na rafiki yake tu fulani pengine ameambiwa huyu kwa wake za watu basi atamwogopea ule tu. Mwingine ameambiwa huyu hata hayaoa. Hata kama hayo leo ni wake zetu wangapi huvaa sleeveless mbele za hankuwa hii house boy kule hiyo fanya kazi majumbani. Ha? Hamuna nyinyi wafanya kazi? Wale wafanya kazi majumbani. Sisi hamu hakuna tumeyewa mpaka tumekuwa hatuhisi wafanya kazi ndani ya majumba. Wale wa kiume wale wafanya kazi majumbani, kule hii? Ha? House boy. Musiche utakuona mbewe. Kila mmoja utakutaya sio kuonekana. Wako majumbani midume na ndevu za chuma. Na wanawake watokea na sleeveless ati nini ni mfanyikazi wa nyumba huyo. Akia shekhe mke ataingia ndani kama panya. Huku ni kumdhara, huku ni kukosa heshima, huku ni kuitezea dini shere, mume ni mume. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Khanifi nyumbani kwake. Hey, taratibu sema Khanifi lugha ya Kiarabu si shoga. Khanifi kuna watu hormone zao ni za kike lakini hafanyi ushoga. Ana hormone tu za kike. Lakini si mtu ambaye kwamba jamaa humswalu. Yeye akinukia penda mambo ya kike kike lakini hayafanyo kitendo cha ushoga. Mtume alimuona aliwaambia la yadkhulu alaykunna hadha. Huyu asiingie huku nyumbani. Leo kuna majumba mangapi wanawake zetu hukaa na mahanifi tena akakwambia huyu ataudhu hanivundi la haula wala quwwata illa billah. Hakuna hayo. Kwa nini ati mume atasitwa akia huyu sito akiwa hakuna katika sharia huyu msite huyu simsite. Hii shariatu man? Sharia nani aliyosema haya? Kwa nini twende namna hii? Na sisi wenyewe waswahili usema shemeji zimata. Ule muaminio ndio kisha kufanyia mabaya. Kwa sababu gani? Umevunda sharia ya Mwenyezi Mungu. Shariatullah. Atakaye afuate bana, sikuwa mimi nina shaka na wewe wala sikuwa mimi yani nina wasiwasi na wewe wala sikuwa mimi sikuamini wewe lakini dini haikuamini wewe. Kuna zaidi ya dini? Dini imeniambia wewe usiingie. Iyyakum wadkhula ala nisa. Musiingie sehemu ya wanawake. Khalas, hii sehemu ya wanawake usiingie. Ustaz, mimi bwana tabii huniamini. Si mimi sikuamini, dini imeniambia sikuamini. Sasa mimi niiate dini kwa ajili ya wewe? Wewe mashallah hata malaika waweza kwenda kinyume lakini dini. Sasa sisi dayuthi wana labda ni ulea mtoa mke wake nenda Casablanca. La, madayuthi ni mengi. Na sallallahu salama wa afya. Ukijua kwamba mke wako ana tabia kutekateka na huyu, kupeana mikono na huyu, kuhagiana na huyu na wewe ukakinya, waogopa kusema. Beda youth. Mwambie mke wangu, sikiliza, kuna mahala mimi niko, kuna mahala mimi siko, lakini hakuna mahala Mungu hako. Mtunge Mungu. Asokuwa maharimu yako, usimpe mkono. Asokuwa maharimu yako, usiteke na yeye. Asokuwa maharimu yako, usipige story na yeye. Bas. Ukifanya kinyume cha hayo, Mungu atakwenda kuhisabu kesho siku ya kiyama. Na mtu anamwambia uko na nani? Anko na classmate wangu tupiga story. Ah, mashallah. Tena kwambia tena ukaona waende mene ndani ya tukutuku ukisimamisha. Vipi? Ni huyu yule anakuambia siku zote classmate wangu kawaida akienda kazini mpaka anipitie. Oh. Muangalie uzuri. La haula wala quwwata illa billah. Hey, fahali gani wewe? Bwana mmoja nimalizie hiki kiswa. Bwana mmoja alioa. Sikiza uzuri. Sikiza watu walivyokuwa na ghera. Alioa. Mke wake akaletwa na farasi zamani hapo. Hakuna magari. Mke wake akaletwa na farasi.
wana watumwa. Ule mtumwa ameshika ule farasi, kifika, kaekewa cha kuteremkia, kateremkia ule bwana, ule mume akasema subiri. Huyu farasi mbei gani? Mwa nani? Akaambiwa farasi mwa fulani. Asema farasi kama huyu mbei gani? Shilingi kadhaa. Akamtinda pale pale. Kwa nini? Asema sitaki. Sehemu amepanda mke wangu bado kukali moto moto, aende akapanda mwanamume mwingine. Angalia ghera. Yaani ni sehemu amekaa mke wangu bado pakali moto moto, aje akae mwanamume juu yake hapo? Haiwezekani. Ulia mbali farasi. Angalia mwanamume alivyokuwa na ghera. Wewe utashangaa. Wewe utamwita mtu tu, "Halo, njoo bwana, hebu wife atakwenda harusini, umdrop mara moja." La haula khabithi la amal. Mke wako ameipamba, umpe mtu akupelekee harusini. Toka wewe au mwambie mke asiketi. Samahani bwana, mambo mengine wallahi hukutoa kwenye mizani. Huwa sitaki mimi kunena maneno mengine, lakini ndio wazo hili tunaoishi. Itakuja Desemba sasa. Utaona watu wakiwa wake zao wapandisha. Tena wambia, mkitukwa tukutuku angalieni msitukwe sijana wa Kiswahili. Sasa sasa kwa Kiswahili, ukamwona dereva tukutuku. Hawezi kupeleka kwa zile nyudi. Sasa ule umeambiwa hafaa, huyu ndo hafai. Fa aina tahkumun. Kwa nini tunahukumu dini namna hii? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sameheni mimi watukulia.